Kideke, mimi nashukuru sana kwa sababu alitupatia bunduki ya KPR ya kutosha. Lakini ajabu mpaka dakika leo hatujagawanyiwa hiyo kitu. Kwa sababu ya fitna na kwa sababu ya watu kujaribu kuendesha babu gire kando kando. Mimi nataka kueleza security committee ya Isiolo wakiongozwa na county commissioner Omoding, hasana yangu ambayo inaongozwa na DC ambayo inaitwa Nyakundi. Mimi nataka kueleza wao ndio chairman ya committees. Hiyo bunduki ya KPR igawanywe kwa njia haki, objectively. Kwa njia haki maana yake nini? Sisi wa Borana tuko na mlango saba ya Borana upande hii. Sio mambo ya ukabila, sio mambo ya dini. Sisi hapa Isiolo County House tuko na kabila tofauti tofauti, clans saba. Every chief, wewe sasa ndio unarepresent kwa sababu DCC yako hayuko. Nataka hata mueleze hiyo kitu. Hebu songea kidogo. Na mueleze DCC yako. Na yeye atasikia mimi. Clan hiyo saba wakae na chief, wakae na wazee. Sio chief peke yake. Wakae na wazee. Ikiwezekana waongeze hata MCA. Wagawaje bunduki hii kwa nani? Kijana gani? Kijana fulani anafaa ama hafai? Chufa hiyo ile imepangwa hivi na vijana safi ile imewekwa kwa hiyo kitu. Vijana ile hawana chafu ambayo ni mchanganyiko ya kila kabila. Hapana mambo ya kujaribu kutengeneza milisha ya mlango moja. Zoezi ile ambayo inafanya kazi area hii yote, mimi nataka practically kuona ya kwamba wanafanya kazi na they have something to leave. Ile sababu wako hapa ndani. Na raha imenionyesha mfano kwanza. Mimi nashukuru hawa sana. Hii maji ambayo ikitapatikana itakuwa na storage tank. Itakuwa na solar. Itakuwa na pampi wa juu. Maji haya ndio itakuwa inasaidia, itasambazwa kwa hii manyumba yote hapa pamoja na hiyo shule.